nabii ana heshima kwao. Anaama kwani nikae hapa nikae na Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV. Sulu East Africa. Sasa mimi leo hii nikisimama Kenya, nisimame Burundi, nisimame wapi, naongea kuhusu Mama Samia Daktari Suluhu. Hiyo tu, yani hakuna kitu kingine. No negotiation. No funking punking. Okay. No funking punking. Hapo kwa Mama Samia kwa school imekuwa Tanzania. Yes. Tuenda tunataka utuambie experience ilikuwaje. How is Tanzania? Aenda also tuko na, kuna mambo mingi sana tungependa kujua. Wa Tanzania, unajua watu wanasema siku zote nabii ana heshima kwao. Nyinyi mmeona juzi wa Tanzania wamenipokea na heshima kubwa. Nimeenda kwa radio stations zote, nimeongea watu wanasema Kasipul amekosea wa Tanzania, watamuadhibu. Nimefika huko wenye wako wanaanza kufanya kitu. Kwa vile mimi ni chawa mama. Nimekutana na Professor J na kila pale ukienda lazima ukutane na legend wa hiyo pahali. Tumekutana na Alikiba, tumekutana na Hamu, tumekutana na ma legends wote ambao wameshikilia industry apart from kukutana na Damu. Sikutaka kukutana na Damu kwa sababu ile scandal ya Pididi niliogopa kidogo. Mimi bado bikira, sikutaka niingie kwenye tutakutana, lakini angependa sana tukutane. Lakini sasa unajua shida ni ya kwamba kwenda kwa nyumba alafu to watch movie nikaogopa. Yote 5-9 ni ya kwamba wasanii ambao nyinyi mnawaogopa maarufu walinikaribisha. Harmonize number 1 superstar alinikaribisha, Alikiba alinikaribisha, watu wote walinikaribisha. Diamondi. Na of course mlinona nikuwa Wasafi, lakini tulipokuwa pale Wasafi tulipigiwa simu moja kimataifa na mtoto mdogo mwenye hela mingi, Chief Godlove. We had to quit, tukatoka pale, tukaenda kumuona kwa sababu tunaangalia vitu ambazo ni za maana. Na sisi siku zote tunakutupa kwa ratili, tukiona utoshi mboka tunakuacha. Sisi ni kama wale tunaweza kusemaje, sisi ni kama kahaba. Tuwezi lala naye paka asubuhi na tusitupe fea. Mara moja ukifanya, pili tunaweza kusamea, tatu tutakuacha matahani. Hivyo ndio iko tunaishi. Okay, siku zote Kasipul amekuwa chawa wa rais wetu wa Kenya. Yes. Imefikia wapi ndo ukaamua kubadilisha mawazo ama kuvuka uende sasa ukue chawa wa Tanzania wa Mama Samia? Nabaki kukua chawa wa Rais William Samoei Ruto. Kwa sababu yeye ndo rais wangu. Lakini nimevuka boda kwa nini? Ni kwa sababu nimeona uongozi ambao Mama Samia Suluhu anapeana kwa taifa ya Tanzania. Nikasema nene nifanye kitu kinaitwa benchmarking. Benchmarking ni kutoka kwenda kuangalia nini kizuri kinafanyika huko, ambao naona Watanzania wanazidi tu kuchana punk, wanazidi kukua wasichana warembo, wanazidi kukua na maisha mzuri. Nikasema I need to go check what they are going through. Number one, Mama Samia Suluhu ni mama ambao ameingia uongozini for 2 years as you speak right now. Dodoma kuna SGR kutoka Dodoma hadi Dar es Salaam na 3 hours. Tulikuwa na mashpool tukienda na gari inachukua more than 10 hours because it's a lot of kilometers. But leo hii speed yenye nakimbia 3 hours from Dodoma to wapi? To Dar es Salaam. Hiyo tunajua inachukua 5 hours kwenda pa Mombasa tu hapa pa karibu hapa hivi hapa pa 5 hours. SGR ya Mama Samia Suluhu, mama wetu, mama wa taifa, mama East Africa. Amefanya kazi, amefanya kitu kinaitwa demokrasia. Mama wa kwanza kuonekana anaenda kwa nini? Makao ya wamama ya Chadema, yani anaenda kwa opposition. Kutubia nini? Wamama. Kongamano wa mama. Hakuna president mwenye ameaye aenda kwa opposition kwenda kuchia meetings za opposition. Inamaanisha Mama Samia Suluhu ni mama mwenye anapenda Watanzania wote bila kujali jinsia, bila kujali chama, bila kujali dini, bila kujali chochote. Unapata hiyo point? Huyo Mama Samia Suluhu diplomasia. Mama Samia, bila Mama Samia Suluhu leo hii kuendoza Raila Amolo Odinga kama chairman wa AU, tungekuwa tuko na shida. So si Ruto. Unapata hiyo point? Unajua chairman wa AU inamaanisha ni chairman mwenye unasupportiwa na marais. Yes. Yeye alitoka Tanzania kuja kusupport baba yetu Raila Amolo Odinga. Mbona tusimpe maua yake kama badako, aitumvishe maua yake? Ma hospitali saa hii ukienda huko nini Tanzania, vitanda zimejaa kushinda wagonjwa. Mama Samia kaweka vitanda ni zimejaa kushinda wagonjwa. Anasema kwamba lazima Tanzania wapate afya mzuri. Unapata hiyo pointi? Barabara ya mwendokasi, mwendokasi ni BRT, unajua Kiswahili pia mmeshindwa. Mwendokasi iko pale Dodoma, inatoka Ubovu, inaingia paka pale ndani ya katikati ya mji wa Dar es Salaam. Yote Mama Samia kafanya. Unapata hiyo pointi? Mama mpenda watu, ametoa kitu inaitwa nini? Ameboresha mchezo kwa kutengeneza viwanja. Leo hii ukienda kuangalia pale Tanzania, leo hii ukienda kuangalia viwanja za Tanzania zinatoshana na Europe.
kuna carpet imetandikwa. Yeah. Okay. Hii Tanzania juzi chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu. Okay. Sasa hiku ngoja bado naongea kuhusu Mama Samia Suluhu. Mimi naongea kuhusu yani sikatwi. Mimi huyo mama naweza muongelesha 3 hours ama 2 hours lakini sasa nitakata tu ufupi yake kwa vile maneno yake tunazo ongea paka kesho asubuhi. Mama Samia Suluhu ametoa kitu inaitwa goli la mama. Yanga ikicheza mziki nini mpira leo wakifunga bao moja ni milioni ngapi? Mashuhuri. Milioni 5 ya mama. Milioni 5 ya mama. Ya Tanzania. Okay. Milioni 5 ya Tanzania mama. Inaitwa goli la mama. La mama. Yanga juzi wamepiga 3 wamepewa 15. Wengine wamepiga ame wamepiga 6 siku 15. Wengine yani mama ni mama la mama. Mama taifa. Najivunia kuwa na naambia wa Kenya by the way we need to support Mama Samia Suluhu. Nyinyi wasichana nyinyi. Lazima mumsupport. Na mimi narudi Tanzania kuhakikisha kwamba mama amepata mitano tena. Okay. Another 5 years ya Mama Samia Suluhu. Yes. Okay, now tukitoka nje ya politics kidogo. Venye ulienda Tanzania ulipokelewa vizuri. Tuliangalia. Yes. Now mambo ya music. Yeah. Ukikombea na Kenya. Yes. Obvious walikuuliza. Junior na EFM wakina Junijo wakikuuliza. Yes. Hapo kuelezea comparison ya Kenya na music ya Kenya na Tanzania. Kwanza niweke wakfu ya kwamba muziki za Kenya hazichezwi Tanzania. Tulikuwa na mashful pale tukikaa pale na mashful kwa station list yote inachezwa pale ni wa Tanzania. Ni piwa Tanzania. Wewe uliona Mr. Alikiba alisema kwamba piwa bongo kwa station yake ya Crown. Tulienda pale hivyo tukaomba tu ndo atucheze chape ni kutape chape ndo Jiela alikuwa anacheza pale nyuma. Namwambia tuliomba tuli request tukapiga magoti Jiela alipiga magoti nikamwambia ndugu yangu tuko incha wenyewe tusije tukapigwa mafuta. Unasikia? Eh? Unajua? Sasa ndo tulibidi twende to dance huko. Nikupige chape. Sasa kuna hands weka mkono hands up hiyo. Unaona hiyo point? Tuliwauliza chape siwezi kuchapa. Mimi sasa hivi mchawa mama. Sikiza. Umetoka mkono kwa sababu tunaongea mama mwanangu. Ita mtu mwingine akusikie hivi. Unajua sitaki nitanganyike hapa. Mimi nikaanza sitaki nitanganye. Tukiwa Crown walicheza ni chape after requesting Crown FM wacheze wa mziki. Tuliwauliza why are you not playing Kenyan music? Wakasema tucheze Kenyan music kwa nini ila hali Bahati anaimba kama Rivani. Willy Paul anaimba kama Diamond. Unapata point? Otile Brown anaimba kama Mario. Sisi tunaweza kucheza chape kwa sababu tunajua hiyo ndo tunatouch hiyo ndo touch hiyo ndo originality ya Kenya. Nikwambia nimekuwa ni kuwatusi naomba msamaha. Tafadhali mnisamee wale watoto wapumbavu hawajui kuimba. Naomba mnisamee kwa matusi nimekuwa ni kuwatu. Siwezi kuwa mimi naongelea kuhusu muziki za Kenya na wasanii waongee wamekaa kwa mablanketi zao na maduve wanapendwa wanawake na mimi ndo naongea mimi ndo nisalitiwe nichinjwe kichwa Tanzania. Kuanzia leo waimbe wafanye muziki ambao inajulikana. Na nyinyi wa Kenya lazima pia mrespect your own artist. Haiwezi kuwa mtoto mwingine juzi toka UK hapa rapa naona tuja naenda kumpea microphone mtoto mwingine amevaa kinyasa mtoto mwenye anatoshana na chuchu mtoto mdogo amevaa kinyasa hapa hivi kuna mtoto wa rafiki yangu anaitwa chuchu amevaa kinyasa alafu kitu imefura kwa kinyasa anatembea hapo na kakofia tunamstreet kama superstar paka mnampea paka Cheska mkimpeleka Cheska mtoto mjinga mwenye hata tumjui sisi hatumtambui mnaleta Rema mnampea tumerema ati ndo Kenyans wakuja wamkatendrezie. For the first time nafurahia majenzi walifanya kazi ya muhimu wali occupy. Na ndo tufundishe hizi corporate adabu ni ya kwamba wakileta msanii kutoka nje mimi naanza kusupport majenzi occupy. Ingieni pale nimwapea ruhusa vunjeni gate msilipe chochote kwa sababu hamwezi kuleta Rema mmemlipa 20 million na kuna msanii hapa Kenya mwenye amekaa kwa nyumba anaogopa kuongea hataki unini anaogopa kuongea anaitwa 100,000 anataka kuvunjika mguu aende. Tudi ule ni nani alikuwa anakwenda kumchukua pale kwa airport? Ule mtoto ni mtoto mgani ule mzungu alikuja kutoka airport alafu anapewa Cheska anapeleka umesema nyusikia Kenya haiwezi so tunaongea kuhusu mitindo ambayo inafanyika hapa. Ule UK rapper ni nani? Kote unamjua? Hatumjui huyo mtoto. Huyo mtoto kidogo tumemjua alivaa kinyasa, akaachilia kitu kakavura wa kinyasa, akatembea tukajiuliza mtoto mwenye mvura kakitu hapo kama ni katoka gani au kanapita. Unapata point? Nikajiuliza kama aliona drone akachanganyika. Mwambie avae boxer. Aache kuwa hivyo. Kama kamevura kanatembea hivi. Lakini kwa Tanzania ulisema muziki wa Kenya hauwezi. Kabisa tulisikia ukisema. Nilisema na narudia na bila kupinga bila kublink macho ni ya kwamba uimbeni kama wa Kenya chape gengeton is taking over. Wekeni hiyo nini ya
Marketon. Juzi kuna ngome ametolewa weka hands up mpaka Mario ameshirikishwa pale ndani. Na hiyo ngoma ni kubwa, nyao amefanya ni nani? Fadamo na nani? Wakina Saru na kina nani? Hiyo ndio muziki nyo sahihi Arusha tunatembea inapigwa. Ni kwa sababu gani? Originality. Lakini waweze kuja saa zingine mimi nalia saa zingine ulia huko, peleka puzi huko, ujinga ujinga huko. Atirabuka, rabuka anatuimbia nini? Anataka kuarabuka, arabuka unakelea shingo kando. You are very stupid. You are very useless. Tunakuja na kiburi kuambia kwamba tumeenda kufanya benchmarking. Hamtoshi mboga. Kujeni mnisikilize mimi Gaspuri naongelesha. Mnisikilize. I'm international. Sasa hiyo utaje ma artist wenye wako pale Bongo wenye wanajulikana. Utasikia DJ Afro anajulikana paka Ipinda. Kwenye Afro for the people. Gaspuri. Unasikia? Hakuna msanii anajulikana. Hakuna. Hapa Dar es Salaam kidogo na Talamba kidogo aseme tunajua Tile Brown. Kidogo Dar es Salaam. Ukipita Mafinga imeisha. Morogoro sana hakuna. Morogoro ndo hakuna. Tunawaambia sisi tuwaongeleshi vibaya. Tunataka tukue na originality yetu. Yes. Originality ni ya kwamba fanyeni muziki ambao inaenda na mtindo wenu ndio mkubalika wapi? Tanzania. Na ndio hizo ma process nyetu tumeanza mimi. Jana tumekuwa tuonane na Paul Makonda ambao ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Kwanza nataka kumpea echo sana kwa vile Paul Makonda ndo mtu amefanya Arusha imeimarika. Usalama iko ya kutosha. Paul Makonda ameweka paka, kuna mbio za gari ambazo zinakuja, anafufua talanta. Juzi nimemwona na Churchill, ameambia Churchill kuja tuone vile tunainua kipawa ya Kenya na Tanzania. Sisi tunataka kumuongelesha, tumwambie Arusha ndo kuna hardcore hip hop. Wow. Hawa vijana wanafanya hip hop kwa mtaa, wenye kwa mtaa. Tulikuwa tunafanya festival pale Arusha na akasema sawa. Unapatia pointi? So chini ya uongozi ya Paul Makonda, mkoa mwenye anachukia sana wafisadi, mwenye anapambana kipenzi cha mama Samia Suluhu. Kiongozi ambao ni bora, mkimleta hapa Kenya aongeze wiki mbili, watu wamelala kwa sel wote. Yeye anashika tu pingu ndani. Eko Paul Makonda, tunataka kuamrisha kwamba nyinyi pia mtoke na hizo microphone muende Arusha mfanye interview kwa wasanii wa bongo. Yeah. So kila saa tu mnaona wakikuja pale mmekimbia hapo, tumetaka kuvunjika mguu. That is nonsense. You don't do that. Unapata pointi? Wacha pia wao waone wasanii wa Kenya wafanye nini? Wakimbie. Na leo hii nataka kusema kimasumasu ya kwamba mimi na support Kengeton 100%. I support Saru, I support Fadamo, na support nani mwingine member Kengeton? Ba? Papi. Wote wale wanafanya genge, kuna vijana ambao mimi nimewakuza officially as we speak, wanatoka pia member Kengeton video tunaitoa. Unasikia? Group kubwa inatoka hapa kwa hii geto ya Parklands. Wanakuja. Sisi tunasupport Gengeton only. Wewe kama unataka kuimba bongo, enda uimbie mpenzi wako kwa room. Kama umevaa kondom. Kuna kitu kingine? Kuna vitu ni mingi sana. Yes. Mambo ya siasa unazungumzia? Kama sinaongea? Kama sasa hivi kunaendelea mambo ya impeachment. Yes. Rigathi Gachagua. Yes. Watu wanasema it's like the government wanajaribu kutupumbaza lakini wanafanya deal zao na huko kando. Like, yes. This is not impeachment, like cloud chasing ndo wa divert the attention of Gen Z. Yes. Nugget. Yes. Alafu pale ndani. Yes. Wanaiba story ya ndani, wanafanya hizo mambo zao. Yes. nini unasaongelea aje story? Ukienda Tanzania, ukifika pale penye ni vikao watu wanaketi, watu vijana rika yako kama wewe hawaongelei siasa, wanaongelea kuhusu mpira ya Yanga na mpira ya Simba, wanaongea kuhusu SGR ambao mama amejenga, wanaongea kuhusu maendeleo. Hawana upuzi ya kuongea kuhusu siasa. Mimi nataka nikuwa wa kwanza kukukataza kwamba wacha kuniuliza kuhusu watu wenye wanabebwa na king'ora, wanazunguka hii town wewe na king'ora. Wacha wazungumzie, wakitaka kufukuzana wafukuzane. Mimi niulize kuhusu maneno ambayo ni maswali inaweza kusaidia wananchi wa Kenya, inaweza kusaidia vijana ambao wanachipuka kukua wana wasanii, wanaweza tuache kukuanga. Tunaamka asubuhi tunaongea kuhusu politics. Sasa sababu politics, John politics, wewe Gachagua kitolewa kwa kiti na kusaidia na nini? Hata kisustainiwa kwa hiyo kiti, how does it help you? Na ndio maana ninawaambia nyinyi majenzi, mimi ndo baba yenu, kujeni niwafundishe. Hamwezi kuanga mnalalamika na hamwezi kuchange. Mnaanza kuchange vitu aje? Mnaanza ku occupy mashonye hazifai hapa Kenya, kama za kina Rema, kama masho za kina ule mtoto mwenye alikuja na Kinyasa. Mna occupy hiyo, ndo kazi nguvu ya majenzi. Mna occupy maofisi ambazo watu wanafanya corruption kama zile za maimpizi wenu, wana kazi yao tu ni kucheza muziki kwa TikTok na wafanyi kazi. Lakini muache kuongea kuhusu maneno ambao ati fulani anatolewa kwa kiti, fulani ameshikwa, sijui Mlima ameshikwa. We have no time. We have time to talk about things that are very important. So as a young man, nataka nikufundisha kitu moja. Tanzania imenifungua kichwa. Na ndio maana unaona wewe uko tofauti na watu wa Tanzania. Unaona unakaa kama mtu mwenye ni mzee wa 72 years kwa sababu ujinga nyemeja kwa kichwa chako ni kuongea kuhusu siasa. Watu wanaongea kuhusu mpira. You need to enjoy life. Enjoy a good time. We need to enjoy good time. We need to talk about Harambee Stars imefunga aje. Nini imechezaje? Wewe kama sasa unaanza kufuatilia siasa za Mlima na wewe ni kijana mdogo mwenye kwa 21 years. Utakosaje kuwa mzee? Utakosaje kuwa mzee?
anapanda. Ongea kuhusu good time, angeambia Trudy mchana wetu umeng'aa mtoto wetu. Ongea Trudy anakaa na yeye 24/7 mpaka Trudy bailana anaanza kuona kama mzee. Kwa sababu wewe unaanza kashaka amesemaje? Ruto amesemaje? Stop that nonsense bro. Stop that nonsense. We need to have good time, eh? Bado tu pale Tanzania. Nimependa kujua cause ulikaribishwa vizuri sana. Kama maybe you have a plan of getting a home there. Nakosaje home? Swali ya pili, maybe brands ngapi zilikuwa? I know tulikuona kwa brands kadha kadha. How many brands did you sign? Mpweza ndani. Niweke kitu basi niongee. Wacha nikwambie kitu moja na nakurudilia. Tanzania. Yeah. As we speak nimekanyaga Tanzania ni 9 days. Kwanza mapokeo yao namba moja. Rais wa nchi ya Tanzania. Mbabili. Samia Suluhu alikuwa kwa ziara tu Tunduri. Tulikuwa tunaenda na Harmonize kuenda kwa ziara yake Tunduri. Lakini kwa sababu tulikuwa tunafanya shooting ya mama Samia Mtone, hiyo advert inatoka ya kuongelea kuhusu maendeleo ambayo mama yetu Samia Suluhu amefanya, singeweza ku make it huko. Kwanza mimi nakaribishwa kwa nchi na rais for the first time. Yeah. Number 2, nimepata endorsement ya Parrot Hotel and Convention Arusha. Mimi ndo brand ambassador. Iko katikati ya mji wa Arusha. Yaani mkitoka hapa kazi yenu mnaenda kwa good time. Unakuwa na good time kama vile sasa hivi tunaongea, kuna mbio ya gari na pikipiki. Chini ya uongozi wa Makonda, watu wote wa Kenya wahimize endeni mlale kwa Parrot Hotel kama brand ambassador. Introduce tu mimi ni mtu wa Kasbulu, unatolewa 10%. Kama wewe ni mwanaume wanakupea paka vifurushi ya kuingia nao kwa room. Kwa kuja introduce tu wewe ni fano Kasipul. Unapata point? Yes. Parrot Hotel ambayo iko katikati ya mji wa Arusha. So I'm the brand ambassador for Parrot Hotel na hapo ndo pale pa kukaa. Tuko kwenye mawasiliano na mdosi wangu. Mimi nilienda kuomba sala wa Silent Ocean. Na ananipa Simba wa bahari. Simba nini? Simba wa bahari. Napewa endorsement na Silent Ocean. Mimi nilienda ku advertise SDR ya mama Samia Suluhu. Pale nikiwa pale Fred Vunja Bay mwenye Fred Vunja Bay duka bado ananipea pia endorsement ya kuwa brand ambassador. Zimekuja mingi paka sisi ndo tunakataa. Nabii ana heshima kwao, ndugu yangu. Nabii ana heshima kwao. Anaama kwani nikae hapa nikae naangalia na nyinyi mnaamka asubuhi mnaongea kuhusu siasa 24/7. Sina kuwa na good time. Good time ndio kimaneno yetu. So pale hivyo tuko na Zanzibar pia, tulikuwa tulimanage kwenda Zanzibar. Kuna uwanja ambao Hassan Mwinyi amejenga inaitwa Zanzibar What? She, ako wapi hiyo nani GL Mash? Kuna kiwanja ambao amejenga ambao ina host cup international. Bado mimi naenda kufanya hiyo nini advertisement. So mimi saa hii niko kwa transit mwanangu. Okay. Mule nikataa, wacha nirudi Tanzania, nitambe. Tunasema Mama Suluhu oya. Tunasema Hassan Mwinyi oya. Paul Makonda oya. Wenye wamebaki ni others. Niambie. Bwana wa Kenya wanaandika sana kwenye comment section. Yeah. Walipoona kwamba Kasbulu alipofika kule Tanzania, sauti ilichini sana, akanyenyekea kama mtoto mdogo. Yes. Kitu kilifanyika. Ni kwa sababu nimefundishwa kwamba ukienda kwa jirani upige mdomo. Unakuwa mtoto mzuri mwenye uko. Kama nilikaribishwa na upendo, mbona niwapee vita? Mimi nawapeanga vita kama wajani. Nimekaribishwa, nimepewa maji, nimeoga, nimetulia, naanza kupigaje kelele. Mimi mwendazimu kweli. Nilitulia na nikajua kweli ya kwamba Watanzania wana amani na wana umoja. Ulisikia hata opposition ilitangaza kuhusu maandamano. Watu wakwenda maandamano. Watu wana time ya kwenda maandamano. Watu wako na time ya kuwa na good time. Na ndio unaona ukiona kijana mwenye nirika huyu ama msichana mwenye rika yako wanakaa watoto wa 12 ya 13 years. Kwa zamani kikuwa hata mtu mwenye 50 years anakaa ni kama mtu mwenye amekuwa amepoa. Wewe unaona sasa mimi niko 39 years na nakaa kama mzee wa 57 years. Kwa sababu gani? Shida na njaa na hii maneno ya kuongelea hapa itau. Mnaongea hapa bosi, sijui nani ametoka kwa kiti, nani ametoka kwa kiti. Mnaniudhi yake ya Mungu mkiniambia hizo vitu na udhika. Yaani tumetoka 8 days tumenyoa. Mpaka tunaenda na balo. Bala atafika huko sasa atarudi. Bala atakwanga sasa kazi yake ni kuweka machona. Swali. Upande wa kwangu, tunamzungumzia kijana mdogo mwenye hela mingi. Yes. Chief mwenyewe. Yes. Aliweza kukaribisha na sijasikia kutaja lolote kumhusu. Ningependa pia kujua mipango ikoje wewe na Chief Godlove, manake hela anasema anazo nyingi. Yes. Chief Godlove anabaki kuwa bado master na mamaster wa wote. Chief Godlove alinikaribisha na nikaona uzito yake. Chief Godlove amekubalika na Watanzania na namleta Kenya. Vile soon mtakuwa mnaenda kumpokea nini airport. Na vile nilikuambia, nilikuwa Wasafi nikapokea simu kutoka kwa Chief Godlove tukiwa na GL Mash.
akaniambia Kasipulu, unafaa kukimbia ukuje hapa. Niliwacha interview ambayo ni very important interview. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaangalia uzito ya kihela, na niliambia hata Diamond, tafuta Chief Gola akusaidie akutengenezee hela. Uwezi kuwa una jina na hauna pakee. Kazi ni kusema unataka kuwa bilionea wa madunia mzima, na wewe mwenyewe pesa nyoko nao ni billion in Tanzanian shillings. Bilionea zao unakuwa considered na billion in dollars. Unapatiwa point? Yes. Unajua wewe sasa ukienda na 10,000 Tanzania ama 50,000 ama 100,000, wewe ni milionea. Wewe uko na mamilioni kadhaa. Unapatiwa point? So yeye alikuwa kumbe alisema kwanza kuwa bilionea in Tanzania shillings. Mimi namfariji Diamond, tafuta Chief Godlove. Na ndio maana alikuwa sugu na kichwa ngumu, akajipeleka na kimbelembele yake kama Diamond Mbeya kwenda kuperform. Walikula kitu kinaitwa chupa huko. Umeona kwa nini? Yeah. Chupa walikula huko. Yeah. Zuchu alikula chupa. Yeah. Mbosa alinyang'anywa kofia kwa sababu Mbeya ni wahuni. Wanyakusa. Yeah. Na Wanyakusa wenye kiburi. Ukisikia mwanaume mnyakusa ni mwanaume mwenye anaangalia mwanamke na kiburi, mwanamke anampenda. Mnyakusa ndo good la Godla, unaona ile kiburi yako nayo. Wanyakusa ndo wakina Vani Boy, wakina Rayvani. Wenye walienda kununua huko, unajua Vani Boy ni mnini wa kawaida huku Mjaluo wote kwa Chodo Gola. Na ndo maana mliniona nikiona the first time nikiingia Tanzania, nilitafuta wenye muji, nilitafuta nani? Nilitafuta na Professor J. Ndo mwenye muji. Alikiba ndo mwenye muji. Yeye alidania kuna jina kaenda Mbeya bila kuita Chief Godlove, mtoto mdogo mwenye hela mingi. Alikula chupa na kaelekea. Na mimi nasema hivi, watu wengi wanasema Chief Godlove sijui ni devil worship, sijui ni nini. Tutokeni kwa hiyo ujinga. Wewe town kama utoto devil worship, unajua bado kwa kiwango cha chini. Siku nyote itwa devolution, unajua wewe ni mtu wa kawaida, raia wa kawaida. Siku nyote unanunua gari utasikia hata watu wa kwenu wanasema Trudy ameingia kwa dini ya kimashetani, kwa sababu poverty yenye kuna watu wanabilivunga kwamba kama kwenu hakuna historia ya gari, wewe ukinunua gari wewe ni devolution. So Chief Godlove ni mtu mwenye anafundisha madini ya jicho la tatu, na sisi tulienda huko, na sisi tuna market anything. Ukileta hata ungu hapa tutaivalisha suruali na toy market. Kwa sababu gani? Sisi kazi yetu ni influencers. Yeah. We influence na tunakuwa paid na tunaenda zetu. Yeah. Kuliko kukaa hapa chini. Mlikuwa nataka nibaki hapa nikae na kana ringtone pale JNR, tunakula chapati nimepigwa panga tukiongea. Yo group ya kina Ezra. Mimi kwanza unajua JNR, I swear before the living God, ukiniona JNR niite umbwa, siwezi kanyaga huko. Nilitoka nikajua kwamba JNR nimewachia wakina Ezra, wakina mjukuu, wakina Kotia wakae huko kulenge chapati nimepigwa panga, chai ya gas na supu ya munyui. Wakidiscuss mabiashara za mabilioni ni haziko, na tunawasema tupike mayai na weke kitunguu peke yake na pilipili kwa umbali. What kind of nonsense is that? Na nafanya 5-star hotel. Unapatia point? Mmoja kwa hiyo kikundi aligonjeka gonorea akaenda kutibiwa huko chini mpaka Kalanyacha. Akatibiwa ijapona mpaka leo. Mimi nakuongeza nani? Nikajiuliza na kaje? Unajua ndio ufanikiwe kwa maisha. Ndio ufanikiwe kwa maisha yoyote kwa hii dunia. Lazima udondoshe wanafiki na wapumbavu kutoka kwa mgongo wako. Unapatia point? Siwezi kukaa nabeba wanafiki kwa mgongo wangu, wanafiki wenye paka hii dunia leo hii. Tulikuwa tunagonjeka gonorea kama 20 years ago. Sasa unagonjekaje gonorea? Kwa hii dunia sasa hivi watu wametibiwa gonorea zimeisha na syphilis. Watu wanagonjeka ukimwi kuendelea. Wewe hii gonorea unatoaje? Na ni gonorea ile sugu nyi aipuke na iponi. Kuna mwindi mmoja kizaviri hiyo unakaa na hiyo kitu unakunywa pelikila paka arudi. Hiyo kikundi akina Ezra. Mmoja wao ringtone. Mjukuu. Kotia. Bado siwezi muongeza kwa vile bala anapitia. Bala kwa nini, mbona umemtoa hapo? Alipitia bado ndo analeta mmoja nanuka hapo. Ukitaka kufanikiwa dada yangu, tengeneza marafiki na watu wa maana. Ukitaka kufanikiwa, dondosha marafiki kutoka kwa mgongo wako. Lakini kuishi pale JNR ni kama kuoa malaya, ukidhania atabadilika. Malaya ukioa unajua ni akotu, yeye anangojea kifo yake. Mtu mwenye anakubali wanaume watano wamuingie, huyo ana nafsi, alishapuuzia nafsi shetani. Unapatiwa point? So kukaa JNR ni kama kuoa malaya. So JNR ukiniona niite umbwa. Kuna kitu kingine? Babu zako. Haya. Sawa. Nani una swali tumalize? Ya mwisho, ya mwisho. Kuna fans wako hapa, mmoja alituma comment hapa akasema nikuulize, inamaanisha sasa hivi vile ulienda kule Bongo ushaungana na Chief Godlove katika jiji la tatu. Yeye asikii, kama asikii mwambie atoke asi. Sasa unajua tupembelezi watu sasa, tuko juu. Tumesema sisi kazi yetu ni ku influence brand. Tuletee microphone tuta influence. Sisi maokoto yetu ni ya ku influence brand na ku move forward. Chief Godlove ana run nini yake, nyinyi mmemjua leo for the first time, mmemjua. Mmemjua ni nini? Mwenye anataka ku join Chief Godlove, a join Chief Godlove. Sisi kazi yetu kwanza ni kumkaribisha Kenya. Na tunasema kwamba ana uwezo na akona nguvu na amefanya kazi, wa Tanzania wamemkubali na sisi tunamkubali. Unapatiwa pointi? Lakini yote tano tisa ni ya kwamba tunamsupport kwa kumuinfluence brand yake.
ni vile tunaenda ku influence SDR. Unapatia point? Yeah. Ni vile tunaenda ku influence Silent Ocean. Mm. Ni vile tunaenda ku influence Parrot Hotel in Arusha. Kazi yetu ni kusign madeal sahi kuendelea moving forward na kuhakikisha wasanii wa Kenya wenye ni Gengeton. Mm-hmm. Sijasema wengine, Gengeton only, wakina Fadhamoa, wakina Saru, watu wenye wapiga Gengeton, ndio tunataka ku make sure tumekaa chini na mkuu wa mkoa Paul Makonda, tukalisha tuseme kwamba wasanii wa Kenya wenye ni hardcore hip hop ama Gengeton wanafanya festival in Arusha. Mm-hmm. Na mkuu wa mkoa amekubali. Yeah. Unapatiwa pointi? Yeah. So sisi tunataka kuhakikisha kwamba tunafanya kazi na viongozi ambao wanawajibika, na tutafanya kazi na Makonda, tutafanya kazi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu. Na mimi ninawaambia leo, na mkitoka hapa wenzangu wa Kenya, nataka niwapee nguvu, niwaambia kwamba to support Mama Samia unconditional. Leo hii kukikuwa na kijambo lolote, mtoto wa kike uko na imani na Mama Samia Suluhu. Tuachane na maneno mingi, Trudy. Wewe unajua tunaenda naye Tanzania next week. Uone vile mama ni mkarimu. Mama mpenda watu, mama mpenda wasanii, ndio tunaenda kufanyika. So kuanzia leo mkiniona niite chawa mama, yeah. Nitafurahia. Nitasikia roho yangu imetoa niite chawa mama. Chawa, chawa mama. Na uache kufuatilia siasa wewe. Sawa sawa, hapo hakuna swali. Ukimalizia, Dresa, nimesikia ukiongelea mambo ya online media Tanzania. Hebu Dresa, online media Tanzania they are very big. Yeah. Anako na umoja, yeah. Na wanapendana, yeah. Na hakuna siku nye online media watatengana. Unajua nilisoma vile mnaoperate na vile online media wanaoperate wa Tanzania. They wanapenda watu wao. Mwijaku wanapendwa na online media. They have made him the person he is. So wao hata footage wanapeananga. Unajua nyi footage lazima yenu ipande kwanza. Hata sahii mtatoka kutoka hapa mtataka kuskata ni kama cockroach imeona ta. Kila mtu kwa kona yake pandisha hiyo nyama ipande. Ah ah. Pendaneni. Mwafikia point. Yes. Na mimi sahii chini uongozi ya Mama Samia Suluhu na hakikisha kwamba tutaingia coaster bus. Sisi wote tukienda kufanya project ya Mama Samia Suluhu, ninabeba more than 50 online medias. Tunaenda Tanzania, mnakula, mnakunywa, mnalala tukizuru projects za Mama Samia Suluhu. Ndio mrudi hapa Kenya mseme ya kwamba kuna kazi imefanyika na tumeona hiyo kazi. Jameni wapendwa, supportini Mama Samia Suluhu. Next week but one, nataka muingie kwa gari nyinyi wote muelekee kwa stake ndege, kwa vile ndege inaweza waua nyinyi wote. Muende kwa gari tofauti tofauti, ndio wengine wakikufa, wengine wabaki tukiingia nao. Ukweli ya mambo ni ya kwamba ndege huwezi kuamini. Mimi hata nikisafiri na watoto wangu na gawanga watatu huku, unajua niko na watoto tisa. Tatu kwa ndio nikichomeka nichomeke kumoja, wengine wabaki. So nataka, kwa sababu mko wengi na mkifika huko Tanzania, nyinyi wasichana msioleke, mbaki huko. Na nyinyi wanaume wa Kenya pia mna tabia ya kuolekanga. Huko mnaweza oleka kiraisi. Msioleke. Tanzania ni kutamu jameni. Chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu, jameni tuendeni Tanzania. Tuende kwanza Arusha tukutane na Paul Makonda. Tukitoka Arusha tuingie SGR ya mama. Tuingie paka wapi? Pale Dar es Salaam. Muende mfanye projects za mama, turudi. Siku tatu, siku nne. Mnataka siku ngapi? Wiki kwa sawa. Mama Samia Suluhu hawa ni one week. Mnaenda huko ya. Kabisa. Sawa sawa. Asante sana.